sanna na dibde wole dibe barbaade de male oja wayana mi cerun wayana mi citu aye sagale to konatin kennitu aye sire ranar gadu wanto kolle ranar gadu witin witi mata male wan dibe nindem to rabbe wole dibe barbaade de male akantina antane insha Allah oja antari biar gada yenun fuda akasi wallahi wani sikan guddum daddabe witin tun alkane guyanu fumana sa qofum tayo fumana sa talla kismale akantina amalle jan abdullahi da nin kullen kai ga boru arman na yega na jere arai ni arman na yega na jere arma tan ma baka dun arman na gubde amma kamta ar tagadem tana wallahi arin taltana itufla male tagadem tana anar tani ti yalan ba yai tum gorra yo yar sitai le yo sin na didde le tum fula la yo rabbe inum la la kisini ku bal tu fakka kan tum firkisa tanar yala na fo yai tum gorra yo sin doftinu ma sawani yai ulum de maharaja assalamu alaikum mambo unaelekea wapi kitatu hapo kwa nje yangu tu kuna kitu kidogo nilikuwa nataka kukuelezea kitu gani situ simame hapa kidogo ndo tuonge sogea sogea kidogo hivi ulikuwa unaenda kwa nani bwana fika tu hapo juu kwa nje yangu anti yako anaishi wapi Naishi tu hapo karibu. Aha. Mimi nimekuona siku mingi kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia. Kitu gani hicho? Mimi nakwambia nakupenda. Eh, nilikuwa naomba nafasi katika moyo wako. Wewe una bibi mpaka saa hii? Eh, sina bibi yangu alifariki kitambo sana fago dot. Una hata watoto? Sina watoto, ansi umjara da nakupenda. Kama unanipendaje mimi wewe umezeeka mimi mtoto mdogo. Kwani mapenzi yanachagua uzee wala kijana? Mapenzi yezi chagua hakuna kitu yote yenye inachagua mapenzi. Sasa roho yangu imekupenda. Tafuta rika yako. Haina shida type pia lakini kila kitu unajua mapenzi yezi chagua mzee wala kijana kila kitu. Lakini wewe hujao kula na mwingine sasa unataka umalize uzee na mimi. Allahu Akbar tayar gadi sagale kuyasha ni nyado yeye. Unasema nini wewe mzee mimi sikuelewi. Mimi nasema I love you nakupenda. Nitajuaje unanipenda nitaaminije yani utanifanyia nini ili niamini unanipenda Kitu yenye unataka yote mimi nitakufanyia hata ukitaka nikupeleke country nyingine South Africa nitakupeleka Ni uongo ya no, no, no. Kweli kitu unajua mimi ni mzee siwezi ongea uongo kama watoto Eh mimi roho yangu imekupenda Kwani unasema hivyo mimi nimekupenda Sinaona tu wazee wengi wanapenda kudanganya danganya watoto wadogo tamaa tu ndio imewajia Akazi mitaewa na tufetch of sitocha Eh kitu unataka yote mimi nitakufanyia. Ah basi utanifanyia nini ili nifurahi na niamini kweli umeshanipenda. I love you sana kupenda sana for the rest of my life. I love you sana. Mimi nakupenda kabisa kitu unataka yote gari nitakununulia ploti eka mbili kila kitu yenye unataka. Sawa basi acha mimi niende. Sasa ningeomba namba yako unipe ndo tuwasiliane. Oh 07. Mhm 07. 20. Allahu Akbar mdau tunar kana senta yo 20. 32. 32. 40. 40 Nini hapo kinachoendelea? Hakuna shida. Ehe, huyu nani? Huyu ni mfanyakazi. Nilikuwa nakuletea ni mfanyakazi. Nataka kunioa. Ni mfanyakazi nilikuwa nakuletea si uliniambia nikutafutie mfanyakazi. Tujiongee kwa nyumba tujiongee habari ya mfanyakazi. Anataka kunidanganyane. Huyu nani? Kwa aje huyu anasema kitu uongo. Huyu anaongea kitu uongo. Hakuna mimi hata simjui. Nitanga hapa nilikuwa napita amesema bibi yake umefariki. Umefariki ndo anataka anioe mimi. Mimi bibi yake. Mimi nimekufa. Kwani wewe ni bibi yake? Wewe ni bibi yake? Wewe msichana nyamaza wewe unadanganywa mjini hapa. Kwa hiyo ukipita mwanaume akikwambia bibi amekufa basi unaingia mkini. Ameniambia mimi ako na pesa, ako na magari nataka niaminike. Bibi yake akishaka. Kwa hiyo unajiona mzuri sana kwa sababu sana. Mzuri wewe umezeeka kwanza. Wazuri dunia hii wapo. Ndio mimi hapo. Unanionaje? Unanionaje kwa? Wazuri, nzuri ni pesa tu. Lakini binadamu hapa hakuna cha wazuri. Msichana mdogo anasimamishwa na mzee. Nimekosea wapi mimi? Msichana mdogo anasimamishwa na mzee na unasimama. Mbona wasichana wasikuze mna kosa haya? Hamna haya wala aibu hapo. Mimi sijamsimamisha aende. Hebu simama hapa bwana. Wewe vipi? Yaani imekuaje? Imekuaje mama? Nitakupiga wewe msichana huyu. Huyu msichana huyu. Una nini?
Kuna nini? Yaani hata nashindwa nikwambieje. Unaniambia nini? Vita ni nini aibu ndogo ndogo mnaleta kwa barabara? Ngoja kwanza, ngoja dadangu nikueleze. Unanieleza nini? Ngoja kwanza. Unaona huyo msichana? Nimempata live na mume wangu na wafumania wamesimama na piana. Ukiwa wapi? Nikiwa naenda zangu sokoni. Si unaona ndo naenda sokoni. Akamwambia vipi ndo akamkatia mwanamke yenyewe? Inashindwa wanapeana namba. Hana aibu. Hana aibu. Ah, mama ndo mjauri hivi wewe ndo ukachukuliwa mume sio? Hapana dadangu. Msichana tena. Kitu moja nakwambia, nenda ukashauriane na mzee wako kwa nyumba. Hii ni aibu mnaletwa kwa barabara tafadhali. Mimi nikienda nyumbani pale, huyu mzee namtilia sumu. Bona kivipi? Kwa nini atongoza wasichana wadogo? Msichana yeye hana makosa. Bona kwa ana makosa. Sasa cha kushangaza akasema mimi nimekufa. Subhanallah. Nimekufa lini? Mimi nimekufa lini? Eh? Hebu niambie. Kama ni wewe ungejisikiaje? Kama ni wewe ungejisikia. Kwa msichana ananiambia ati mume wake sema umekufa kwani wewe nani? Mimi naulizwa mimi nani? Kwani mume wako umpati nini ndio akakaja akatongoza bibi yenyewe? Nashangaa mzee ananinyima kutoka ndani ananifungia ndani na katun ndani mimi pale. Hapana, siamini, siamini. Kweli wewe njoo. Tafadhali fanya hivi. Twende tuzulisha maneno. Tafadhali. Sawa. Sawa.